Kwani kuna nini? Damu. Sasa wapo. Sasa kuna.
Vipi? Poa, takupotea. Poa tu. Na mbona hauko sawa? Kivipi? Sio kawaida yako hiyo. Ni kweli rafiki yangu mimi siko sawa. Asante tukae basi nene. Kule kwa nyanyangu nilikuwa nimeenda kupelekea chakula. Nilipokuwa ninarudi nikakuta nilikuwa nimefika pale mahali, unajua pale kwenye kuna yule mwanamke ambaye anauza nguo pale ndio na pajini. Hapo nikakutana na majangili, sijui majangili sijui watu gani walikuwa wanauanga. Hapo ukafanya nini? Mimi nilichofanya niliwarekodi mpaka picha yao niko nayo nyumbani kwenye simu yangu. Hasa unafikiria nini kuhusu mimi? Mimi nilikuwa nataka kuipost. Au unasemaje rafiki yangu? Usipost, unajua utaingia kwa matatizo wewe. Okay, nilikuwa nataka tu ushauri wako. Nataka kukuuliza hivi, kakako anajua? Bado sijajuzi, aliniambia lakini nilimdanganya. Nakwambia rafiki yangu, ende umwambie kakako hiyo story. Sasa najua rafiki yako yako makubwa, familia yako itapata shida, so ila kufanya, nenda umwambie kakako. Kwani rafiki yangu? Nakwambia rafiki, nenda umwambie kakako ili ajue. Sawa, nitafanya hivyo. Sawa. Haya, mimi nilikuwa naenda kule kwa dadangu. Poa, tutaonana. Sawa. Tufuatilie ni jamaa yule demo, au sio? Kama vipi tumbamba, au sio? Sawa, twende naye basi. Tua simu. Kwa nini leo? Wapi uko? Twende basi kwa nyasha. Leta simu. Tua simu. Dadangu, sarudia tena mambo yao. Ambie ukweli, wale jamaa kule mtaani kuna shida nao kivipi? Ukweli kaka. Acha nikwambie ukweli. Nilikuwa hivi. Shenzi yo, oh, watu record yo. Shenzi. Dada,
Kwa basi kama basi unaambia tangu kitambo dadangu. Ona hata mimi eh, ndio basi uko ndani kushika hiyo simu hata eh basi nataka hiyo simu nifuate mimi. Ndio chukua alafu unaache mimi. Sawa. Faster. Dadangu, hii simu yako kwanza leo nipe pata tena niachie mimi. Kwanza kidogo hii simu dadangu tunaletea matatizo kwa hii familia yetu. Dadangu hii simu na simu nyingine, hii simu tabaki nao mimi. Sawa. Yangu. Mbona siku hizi Rehema Simoni akifanya kazi za nyumbani tena? Kwani kwani? Rehema anahisi vibaya. Anahisi vibaya. Basi yeah. Mbona mimi bwanako bado hajanifahamisha kuhusu hilo? Nilikuwa nikupigia simu lakini simu kawa haina credit. Yuko wapi mwenyewe? Rehema yuko ndani. Yuko ndani? Yeah. Hebu muite. Rehema. Rehema. Hem njoo mwanangu. Kama watoto wa marabao wanani ujambo. Haa, mamako amenambia uhisi vizuri. Kuna nini kwani? Kuna mafua. Kuna mafua? Umepata dawa lakini? Ndiyo. Ya, sawa. Nenda nyumbani ukajituliza kidogo. Sawa. Mamake, kama pengine kuni, watoto ni wagonjwa, ongea mapema. Sawa, mamangu. Ongea mapema. Jambo wapi tena, umetoka wapi? Umetoka rakata kwa nene, umetoka matembezi hivi kiasi. Mama? Naam. Rehema uko wapi? Uko ndani. Oh, sawa. Umekuwa mwanangu. Rehema. Rehema. Njoo. Njoo kidogo Rehema. Hivyo wewe. Asubuhi chai tayari. Pende hivyo kabisa. Na Rehema yuko wapi? Rehema yuko ndani. Mwite basi, tutakula vipi na mtoto hayuko hapa? Rehema. Ade mama. Njoo mwanangu. Ah, Rehema mwanangu. Shikamoo. Marahaba, jambo. Mwanangu Rehema. Ndiye baba. Mbona leo umeamka kuchelewa hivyo? Kuchoka. Au kuna kazi gani jana ulifanya? Jana nilienda kumsaidia nyanyangu kuambua mahindi. Oh. Sawa sawa basi. Naona mamako leo shanda cha asubuhi sana. Nani anayegonga mlango? Rehema. Ndiye baba. Nenda kaangalie huko kwa mlango kama nani anayegonga. Sawa, wewe rudi hapa ukae tunywe chai. Mimi nataka kutoka niende kazi. Nasema hakuna mtu, alafu mlango alikuwa unagongwa huko. Magerema? Naam. Kuna sikia mlango kigongwa tena huko. Wewe ni hao watoto ambao huwa mara nyingine wanacheza na hapo. Rehema. Acha niangalie. Hebu nenda kaangalie tena hapo. What is it? Oh, what? Ah! Please. Come on. Here.
Let us see. Kata katika familia yetu. Ujue ni wale jamaa nilio rekodi kwa simu. Kufikia sasa, naona wanifuatilia familia yetu. Ni hayo tu. Check him, Shenzio. Oh, let's record you. Shenzio.
Sasa ndo hivyo. Ndo hivyo bro. Atakuje pabane. Sababu, wewe ni rafiki yangu sana. Sawa. Sikuwache sana bro. Sikuwache hivyo kwa tisema. Sawa. Sasa je. Jamona. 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 Jamona